Rais William Ruto amepokea ujumbe usiku wa manane kutoka kwa seneta wa Narok Ledama, ujumbe ambao umemtia wasiwasi na hofu. Hujambo na karibu. Seneta wa Narok Ledama ametuma ujumbe usiku wa manane kwa Rais William Ruto, akiunga mkono msimamo wa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kuhusu pendekezo la kuongeza muda wa urais kutoka miaka 5 hadi 7. Ledama aliunga mkono hoja hiyo huku akihimiza mabadiliko ya kanuni za seneti ili kuhakikisha kuwa mswada wowote wa kikatiba unaopendekezwa na mwanasiasa unahitaji kupata 2/3 ya kura za maseneta wa bunge kabla ya kutumia fedha za walipa kodi kwa mjadala usio na tija. Msimamo wa Ledama ulikuja baada ya kuunga mkono maoni kwamba mswada huo tayari umekosa uhalali wake. Hii ni ishara ya pingamizi kali kutoka baadhi ya viongozi kuhusu mabadiliko yanayopendekezwa kwenye katiba. Pendekezo la kuongeza muda wa uongozi limeibua mjadala mkubwa huku ukiwakilishwa na seneta Wanande Samson Cherargei ambaye alileta bungeni mswada wa marekebisho katiba ya Kenya mwaka 2024. Na kwenye ujumbe wake kwenye mtandao, Ledama alisema kwa kimombo kuwa, "This one I agree with you, we must now amend our standing orders to require any politician who intend to bring a constitutional amendment bill to seek signatures of 2/3 of the senators or members of National Assembly before wasting public funds for publication of the bills." Huo ndio ujumbe wake Ledama ambao umezua hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya. Msimamo wa Ledama ulikuja baada ya kuunga mkono maoni kwamba mswada huu tayari umekosa uhalali wake. Mswada huu unalenga kuongeza muda wa kuhudumu kwa viongozi wote waliochaguliwa, wakiwemo magavana, wabunge, maseneta na wajumbe wa mabaraza ya kaunti au kipenda MCAs kutoka kwa miaka 5 hadi 7. Kwa sasa viongozi waliochaguliwa hutumikia kwa kipindi cha miaka 5 kabla ya kutafuta kuchaguliwa tena, ambapo rais na magavana wanaruhusiwa kuhudumu vipindi viwili mfululizo pekee, huku wabunge na madiwani wakiwa na nafasi ya kuchaguliwa kwa vipindi vingi kadri wanavyoweza kushinda. Mswada huu unapendekeza mabadiliko ya kifungo cha 136 kwa katiba ili kuongeza muda wa kuhudumu kwa rais kutoka miaka 5 hadi 7. Pia unalenga kurekebisha vifungu vya 101, 177 na 180 vya katiba ili kuongeza muda wa kuhudumu kwa magavana, maseneta, wajumbe na wabunge la kitaifa, madiwani kutoka miaka 5 hadi 7. Hili pendekezo la Cherargei limekuja baada ya mbunge wa Fafi Salab Yakub kuzua mjadala mkali mnamo Novemba mwaka 2022, na alipendekeza kuondolewa kwa ukomo wa vipindi vya urais na badala yake kuweka kikomo cha umri wa miaka 75. Pendekezo hilo lilipokelewa kwa hasira na Wakenya wengi waliodai kuwa mbunge huyo alikuwa anatafuta umaarufu wa kisiasa wa bei rahisi. Mbali na kuongeza muda wa uongozi, mswada wa Cherargei unapendekeza kuanzishwa kwa ofisi ya waziri mkuu, pendekezo ambalo limejengwa juu ya mapendekezo ya ripoti ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa na ripoti ya mpango wa maridhiano BBI. Kulingana na mswada huo, rais anamteua waziri mkuu kutoka miongoni mwa wabunge. Waziri mkuu vilevile atakuwa kiongozi wa chama kikubwa zaidi au muungano wa vyama bungeni. Pia mswada unalenga kuimarisha mamlaka ya seneti kwa kutoa mamlaka ya kipekee ya kuidhinisha baadhi ya maafisa wa serikali. Mswada unapendekeza vilevile mabadiliko kwenye kifungo cha 181 cha katiba kinachohusu taratibu wa kumwondoa gavana au naibu gavana ofisini ili maamuzi ya kumwondoa gavana yaweze kupingwa mahakamani kupitia mahakama ya juu. Vilevile mswada unataka seneti iwe na mamlaka ya kuwachunguza na kuidhinisha uteuzi wa mawaziri wa baraza la mawaziri, wanasheria mkuu, mkurugenzi wa mashtaka ya umma, jaji mkuu, majaji na wajumbe wa tume za kikatiba. Zaidi ya hayo, bunge linatakiwa kuchunguza na kumuidhinisha mwenyekiti wa tume ugavi wa mapato au mdhibiti wa bajeti
mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, wajumbe wa tume ama huduma za umma na inspekta jenerali wa polisi iwapo watapitishwa na bunge. Mjadala huu kuhusu mswada wa uongozi na marekebisho ya kikatiba unaweza kuchukua nafasi muhimu katika siasa za Kenya, huku maseneta na wabunge wakitafakari athari zake kwa uongozi na wajibikaji wa serikali. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts kila tunapoweka video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.